Hey, hi. How are you? I'm good, you? Fine, fine. Can I borrow your phone? I'm good. Where are you coming from? From the apartment? You live around? Yeah. Yeah? Yeah. Okay, you want to use my phone? Yeah. What do you want to do? Make a call home. Oh, okay. Let me give you a password. But I don't know if I have a credit here or you want to use this one or I use can my check. iPad. Oh, you can so just use. Can you want to use all of them? I'll check whether okay. You have credit. If you don't, I'll you will check. Yeah, I like your voice here. Check. Let me see. If I have, if I have something like. Okay. See, if it doesn't work, just see. Sure. Just make a call. I'm here. Okay. Make a call, Dana. Where is it? Unatokea hapa na unajua umenikalisha hapa na unataka kutokea. Bwana kuna pesa niko hivyo toka hapa jini nimeshikana mbaya. Bwana hivi na deal na sasa kuna deal mingi sana lakini kwa aje? Unaona? Eh. Naona kuna kamrembo tu. Ah. Ana mimi hapo sikuzo anacheza na rangi ya dhaudhau hivi. Dawa kan simu juu si ni demo huko ni sema mimi msaidiza tu apige simu. Dawa naye na kuna maringo hata hawezi piga simu anapiga simu zote mbili na hiyo iPad yangu. Na anapiga simu na iPhone zote mbili. Acha malizi alete simu moja na moja ina credit nyingine iko na credit. Ile ni ame by the way hii. Yangu moja ina ni msaidiza tu unajua chana warembo wana ukimnyima you never know. Lakini sio shindi mwangu. Pia kuna connections pia uwezi jua. Lakini unajua labda anapigia mtu wake. Wewe ni mwanamke. Eh? Wewe atakuwa ni mwanaume. Ndio maana unapigia simu huko nyuma. Ni maringo ya wasichana. Unampea yani wewe mimi ni mwanaume na nataka kuchukua simu yangu apigie mtu mwanaume mwingine. Lakini pia tamini aje mtu hii sasa hata acha amalize tendo kwa tumalize biashara yetu acha kuleta maneno mengi sawa sawa haina noma lakini si utachukua at least kana namba hii maana namba ni muhimu kana namba ni muhimu sasa hiyo namba kwa namba kwa nini unikuja kumpigia ni mbona tena niko na iPhone si nyingi si hiyo peke yake na iPad si hayo namba hiyo pa niambia hata tumpe hiyo pad unajua kutembelea mtu nyumba inakuwa mweupe na mimi ni mwanamke mimi mwanamke kama mimi wewe bila kitu ngine mimi ningempea. Ara ngine ngo wallet. Eh? Ningempea. Niambia wale nje ni yako. Hata kama si mshangia hiyo apartment. Apartment. Una ngira. Si, amesimaliza apartment ndio kuchini. Unajua wewe tumiaje hiyo? Hapa mimi nimekaa hapo hiyo miaka yote zero apartment hapo. Apartment gani ziko huko? Amesema apartment just around. Wewe ni mimi. Na sawa. Sawa, haina noma. Sasa kama tumuone ni shete. Yeye sasa dili yetu ni aje. Sasa wewe sipo kuja. Sawa, ina noma. Ni kubwa nione shughuli. Mimi sina shida. Na si amekaa sana pia yeye bwana. Simuangalia. Mwangalia yeye mimi sitaki. Umeniharakisha nikuje na nakungojea tena. Sitaki anione mimi nikuja hapo. Sitaki anione mimi asikuje kuona kama niko na roho ya pupu. Mwangalia pili pili kile anacho kumwangalia atakuona kama tunamchungulia. Hapana, nataka kuangalia kama kuna wanyama huko. Unaona? Mwangalia tu kiki kinjanjaro. Sio muone hapo kwani mwangalia mbali aje. Naona wapi? Hakuna kitu huko vile. Ha? Hakuna. Ako hapo si demo ya red. Kwa? Kuna jina lake na kutoka hapo si hapo. Kuna tu ana mtu. Ruhu hakuna red hapo. Hebu buje. Kwa kila anataka aje. Sasa sema anapigia simu hapo. Simu wewe unaona wapi? Angalia huko wote huko. Na huko kuna manyumba wewe. Niambia anachukua apartment hapa nyuma. Mimi nimekuja. Hii nyumba mama baba. Ah, wewe unajua si mtu wa kwanza kufanya hivi lakini. Kile swingi niambia amesema nichukua apartment hapa kwa sababu kuna apartment. Manzi, sasa. Na ametubonea hapa mama. Sasa unajua ananiambia just around sume sikia kizungu. Mimi niko nafikiria hapa kwa apartment hapa sije. Sasa manzi anko mimi Kiingereza. Unge niambia ungine. Amesema ni sasa hapa apartment. Na kuna kanjia mpaka na ukaenda hapo.